poa. Hapo mnatengeneza TV. Nini hiyo? TV. Si madam anauliza TV unaziona ndio hizo. Mimi wanatengeneza kila kitu hata nini gurudumu ya gari wana. Sasa nimeleta hii tengenezwa. Iko na shida gani? Nimefanya screen. Sijui kwa nini. Uligonga na kikombe? Hapana, hapa ni mtoto nigonge TV na kikombe. Unaweza kuwa ulipigana na mtoto. Kupigana kwa nyumba ulipigana? Ah, sikupigana. Mhm. So ilifanyikaje? Nilifungua morning. Ulifungua? Sasa kwani wewe ni fundi unafungua TV? Ni switch on. Eh, so unasema ni switch on. Basi the same thing one switch wa Kenya. Ah. Si nani amekataza wewe ni Mkenya? Alafu sababu unaelewa. Sasa umeleta TV ama unakuja kunimbanisha? Basi tengeneza. Inatengenezwa nini? Wewe umejua ni? Sasa na maana nimeletea fundi TV. Kitu ya kwanza hata bodi yake imezeeka. Ni bodi lazima uchange. Alafu umesema TV yenyewe ni super digital, lakini hii nao ni uongo. Super digital, unajua digital ni ile kitu flat. Sasa hii ni super aje na iko na mbona tumbo kwa hiyo. Mbona TV? Na huo na watch news. Esi na watch news. Mm. Unaonyesha unape huo naona news gani? Kwani news gani watu huona? Sina depend. Na una news. Kuna news ya nini na nini? Kuna news ile. Kama zote ni news bora uone news. Yes, sasa ndio maana hata hii TV yake mzima. Inafaa uchague ni news gani una watch. Uchague na news gani na weka kuna news kwa TV na haribika. Kuna news kama ile kuna news unaweza sikia mtu ameibia mwingine FKF. So unaona vile naenda. So ina maana sasa niki watch kitu kama hiyo itakuwa imeibiwa. Yes, si news huwa inaibiwa. Maybe hata mwenye sasa kitu remote yake? Remote yake iko nyumbani. Sasa wewe madam niulize. Wewe mtoto wako ni mgonjwa. Unaacha mtoto mgonjwa nyumbani unapeleka kitabu kwa hospitali. Kitu nimeleta. Sasa si na, maybe shida iko kwa remote. Shida iko kwa remote. Remote haiwezi kufanya remote kwa sawa kila. Singekuwa shida iko kwa remote ningekuletea remote. Madam sasa wewe tutasaidianaje? Juu remote hii TV haiwezi waka bila remote. Hii TV naijua hata juzi nimeuza zingine saba hapa juzi. Ndio wewe unauza TV mimi siuzi TV. Ndio maana nimekuja kuleta kwa fundi. Sasa si unataka unwe? Na mimi hutaki unwe. Nataka unwe. Ah, news gani uliwatch last before izime? KTN News. Yeah? KTN News. KTN. Yomana. Sirikuwe natangazi ile news yenye TV ya mtu imepotea kipare. Bati yaku ijapotea. Mm-hmm. Ah, sijasema yake liibiwa. Eh, madamu hata huku nyuma hakuna father board. Mother board hiko, father board hakuna huku nyuma. Sasa yeta nini? Sasa unataka uchukue lini? Like wona wana unaweza imaliza sana. Kuna mama amekuona ukiingia? Yeah. Wamekuwa. Ah, sasa hii hapo unyongea na mtu. Hii ni mali. Sasa utafaa unipe 2 hours. Risiti utakuja ukikujia TV. Sawa. So, nitakujia nini? Risiti, nitakuandikia risiti ukichukua hii TV. Inabidi niende kuleta motherboard. Nini fatherboard yake? Ni motherboard iko. Alafu ukirudi huko kuja na remote. Unajua sasa kuja tu after say nini 3 hours hivi itakuwa ready. Itakuwa ready pole wewe unaleta tu pesa. Pesa ni how much? Haya father board kununua unajua TV yenyewe ununua dola ngapi? Ununua 30k. 30k. Ulifika ile nini form 48. Ulifanya form 6 ama form 4? Nilifika zote. Oh. Nawacha kuleta swali za ujinga kwa rakishi. Sawa, sasa hii TV. Wacha ni motherboard, fatherboard yake wewe inatoka na ngiri 4. Mm. Alafu sasa screen yake. Nikiangalia tu screen naona ma fingerprints za watu. So which means mtu aliyo alifanyia boxing ring hapo. Mm. Sasa utatembea na 31,000. Sawa. Sasa wewe ndio utaamua TV undwe ama wewe ndio mume. TV usipojiunga inaweza uza. Imani. Ndio kuna TV imeletwa hapa. Okay. Na nishaunda iko ready. Mm. Lakini mwenyewe nilimwambia atakuja within 3 hours. So, either anaweza kuja kama si uko mwenyewe. Mlisikizana bei? Yes, anakuja na 31,000. Mzuri. Ah, poa sana. Hata Atamiruwa na ambia kundi. Jeta tibi.
vitu yako nishamaliza. Kwa sawa mtu hii hapa. Kapi chiti yako. Yo hii hapa tu. Sio hii chiti mnaleta. Ni leta flat screen. Nasema ni mada? Leta flat screen. Flat screen na hindi TV nileta hapa kemi ya nini. Mnaletea flat screen, nikuwa too serious. Mnaletea flat screen na mnai. Mimi nimeletewa hii TV leo hii. Hata nimemwambia kujia hii TV within 3 hours na nimeunga ni wewe hapa hivi. Sasa anasema ameleta flat screen saa ngapi? Madam, kwa sisi flat screen ni huyu ama madam kama kitu. Naenda aje hapa. Hapa TV flat inamaanisha flat hii. Sielewi flat, kama mimi naelewa flat si. Na wewe umesema hivi au umetengeneza? Ulikuwa umeandika nia ya marisiti? No. Hakuna marisiti zinaandika. Hii ndio tii. Sasa najua nani anaongea ukweli. Fundi, mimi nimekaa na wewe 4 years. Unajua vizuri mimi siwezi danganya. Sasa mimi na wewe nani anaongea ukweli hapa? Kwa sababu lazima kuna mazizi kuletea TV yenye si. Siwezi sema TV yenye si yangu, siwezi chukua yenye si yangu. Madam, acha kuaibika juu ya tumeleta TV ya tumbo. Hakuna matakataza kule nje ukitembea na hii kitu ya tumbo. Chukua tu TV yako ni pesa 1000 ya. Madam, usiwe na hisi kiona gani. Sasa ndio mnasema TV kwa mara flat mara nini? Ama unamaanisha flat mbele hivi ama? No. Hai was a flat screen TV. Kama unaelewa tunamaanisha. Sasa hiyo kama hakuna receipt hivi muulize receipt pasta. Niani kata kuniandikia receipt. Ninimwambia this is ni kuambia ukujia after ushachukua TV leta pesa basi. This is not my TV. Na sisi leta pesa kama uje tengenezee. Madam, yani unaona ni kama si kuenda shule. Kwa hata kama si kanyaga shule mimi ni msomi. Mimi nahitaji my TV. Hii mambo sasa hii mambo ya magesi kama hii tutafanyaje? Kwa sababu mimi sipendi mtu anasema ameleta TV hapa. Na mimi nikaza mwa ndanganya. Okay, kama ulikuwa na witness yote hapa. No, hakukua na witness. Ulikuwa tu ni wawili. Ninyi wawili. Mbona ni bebe witness? Ama mnani amekonfuse mwingine? Nani amekonfuziwa sasa? Yeye. Ni mimi nakonfuziwa ama ni mimi nakonfuziwa? Yeye ndiye anakonfuse wewe. Si juu mimi niko serious. Alileta hii TV yenye iko na Fred screen na ama ni vile ulikuwa umeifunga kwa box ukaona nini? Hapana, sisi najua tunatumiaga kwa cheki kama umeuza TV yako ukaleta hii. Siko hapo juu siku kwa. Mambo ya TV sijui. Sasa juu wewe ni mjue. Unipatie TV yangu ama nenda kuita polisi. Sasa fundi ona yeye ameanza. Aka mimi siko. Mimi siko. Sasa hapo yaona aruka hata. Mimi wakati polisi. Mimi wakati ambapo ninyi mlianza kufanya hiyo biashara, mimi sielewi. Sielewi. Hii TV ndio huyu msichana ameniletea. Hapo nimeleta hii TV sijui tumezeka ipo. Madam, kama ni polisi mlilete alafu ni unachukua TV yako uende. Ama nadhani nitakwambia tisitaki pesa. Pesa na timu lipo. Juu nimetumikia matirio yangu mbona. Sasa mimi hapo siko. Aya atalipa. Mimi am not there. Mimi siko, mimi biashara mlifanya mkabadilishana ma TV, mimi siko. Ama TV iliruka ikazaa ingine, sijui. Ama kuna kitu iliendelea ingine, mimi sielewi. Huu madam, alileta hii TV. Sasa hii ndio huyu sijui, wewe unaenda kanisa wewe? Wakati ulileta hii TV ya tumbo hapo, uliniuliza maswali mingi. Ah, eleta au mapolisi na ubebe TV yako ende nayo, lakini lazima leo. Polisi na lazima silipi kama ni TV salipa. Nilijua tu una do, lakini hiyo yes toka hapa bila pesa. Hey, ni watu. Simuamue kitu moja. Acha nenda leo. Nenda leta hiyo polisi. Ni TV ni saa ingine ama TV kadhaa ingine ama ikakuwa ingine. Ama ilikuja hapa karudi kabadilika. Kama mjui. Kama ni macha haioni ama customer ndio macha haioni. Kwa sababu mimi naweza kusema huyu anasema ni hii, huyu anasema si hii. Hii si TV sikupata hapa. Eh, sasa tibi nakuruka, lakini sasa kama kitu inaonyesha mzuri, unaandikiwa receipt. Kuna mwingine alimletea. Unaandikiwa receipt. Mbona yako niandikia receipt? Juu alikuwa anataka kunicall. Eh. Mimi hata mauza TV yangu. Mimi nataka TV yangu ilikuwa flat screen. Madam, mimi hata mimi nitokeja. Mimi nitauzaje TV? Mimi kwangu nina 82 inch. Unaona ukuta mzima, si kitu kama hii ya macho moja. Alafu mbona umetoka peni kwa bwana? Hata mimi nimejaa. Naenda ita wa mapolisi. Naenda waite. Sawa, wakikuja wewe mwenye jiteteeni mjue ni nani amekorifuzu mwingine. Hiyo ni shauri yenu. Mimi siko. Na yeye ananiruka na angeleta hiyo pesa. Sasa mimi naruka wapi na sioni risiti? Sioni risiti wewe unasema hapa. Kama hata sijamwandikia risiti. Wewe polisi wakikuja wewe mwenyewe jua vile utaeleza hiyo risiti. Kama wewe mwenyewe machoka kama itakuwa picha uonyeshe ndio hii hapa nione. Basi sawa. Mimi sijui.
Mimi nimekuja tu nikapata hivi. Bwana, sasa wewe mimi nilikwambia, hii mambo ya polisi ndio sitakaje hapa. Lakini uelewa kitu moja na wewe. Sasa huyu msichana ndiye amechanganyikiwa. Hii TV ndiye imeletwa hapa hivi. Ndio hata mimi nakwambia weka CCTV hapo uangalie vitu zinafanyika kwa kazi yako. Sasa mimi sasa nitajuaje sasa mimi nimesema kitu mimi kwa mambo ya polisi hapa. Ni hapa. Kwa vile anaona taraka. Toka. Ni nani mara? Uh-huh. Lakini sasa hii TV ni Arakisha. Okay, hii TV alisema ati msichana akakuja kusema flat. Mimi flat nilikuwa nafikiria mimi ni ile flat kama hivi na iko hivi. Akasema hapana, si hii, ni hiyo nyingine. Huyo ni yeye nimemuuliza ya kwamba ni TV gani, akasema ni hii hapa. Madam, sasa nikafanya nini? Ni kama TV ama ule breka. Nilileta hapa na nilileta. Nilipata nani hapa si hapo wili? Nilipata ule wa kwanza ya TV. Ndio hii. Afande, TV ya huyu madam ndio hii hapa. Hii nataka mbona hii. Wewe. Tunakamfuko. Jina lako? Ngora aje. Jina lako? Mimi hapo sasa mimi si fundi wangu. Toka. Mimi ni ndio madam. Toka tole. Madam mimi ni mambo ya kuongea. Hapana tena mambo ya kuongea nao bana. Toka tole. Sasa tuna bora fanye hivi. Wewe wewe. Wacha kustama. Twende. Mwenye kazi ndio huyu. Si mimi. Wewe ndio unaenda. Nitarudi hapa. Sasa unaenda na mimi. Twende bana wewe. Ndio ongea nao bana. Wewe. Wewe. Toka tunde stage. Sasa tunanyoa na pucha. Na pucha. Asante ngani nisi njago. Na mimi kwa stage. Kwa radio. Kwa polisi. Kwa polisi. Mimi si mwana polisi. Mimi si polisi. Wenda wewe mwizi. Ati mimi suspect. Iko vipi mimi kuna mwizi hapa. Malizo kwa stage. Wewe. Kwa stage. Wewe. Wewe ngoja. Wewe ngoja. Phone. Hapo na nini? Naenda wapi? Eh? Ule ndio mimi. Kuna raia yangu. Fundi. Fundi. Kwa nataka kuchukua. Ah, wona, wewe ndio unasema. Mimi hapa kwa kwanza. Baadaye gani wewe? Wewe ndio unataka. Madam,